Rigathi Gachagua. Na mimi kama manager wa constituency ya Kanduyi, wananchi wamenipigia simu, wamepigia mbunge wa Kanduyi tangu jana, wakiuliza form ziko wapi za kusaini. Na vile tunaongea hivi, form asubuhi mimi nilipata hapa form zilikuwa 300. Sasa hizi zile form zote zilikuwa 300 zimeisha. Imetumanishwa kufanya photocopy ya mabavu, photocopy zingine zinaletwa. Kumaanisha wananchi wamechoka na mambo ya Gachagua. Kwa sababu huwezi kuwa naibu wa rais na unaongelea kila siku asubuhi Mlima Kenya. Saa 6 Mlima Kenya. Jioni Mlima Kenya. Haiwezekani na wewe ni naibu wa rais. Sisi hapa tukiwa na maombi hapa kiwanja ndege tarehe 28 mwezi wa 8 2023 tunakumbuka akiambia papo wa Roma kwamba sisi Bungoma shares zetu zilishaisha kitambo kwa sababu ile tumepewa inashinda hata kura ambazo tulipiga. Juzi juzi wakati mbunge wa Kanduyi anasukuma mambo ya sukari ya Nzoia, Mheshimiwa Gachagua akasimama kule Nyeri akasema wakulima na wafanyikazi wa Nzoia hawawezi lipwa na pesa ya serikali kwa sababu watu wa Nyeri hawakukula hiyo miwa. Kwa hivyo naibu wa rais ambaye anafikiria kwamba Kenya Mount Kenya ndio Kenya mzima, hatuwezi kubali hiyo. Na kulingana na maoni ya watu ya Kanduyi vile ni mimi nimesikia, watu ya Kanduyi na Bungoma kwa jumla, wale ambao wamekuja hapa kutia sahihi, wanasema Gachagua aende nyumbani apumzike, kwa sababu kuna viongozi wengi sana Mount Kenya ambao wanaweza chukua hiyo nafasi na wakafanya kazi vizuri waunganishe Kenya yote kuliko